aka Jana Ruto. Na mimi ndiye majority leader hapa ya bunge ya mwananchi. Majority leader mimi hapa. Sawa sawa. Mimi nitaenda direct kwa mada. Na wacha nianze na Jebukati is criminal. Yes, a criminal and should be behind the bars. Raila says. Surely. Wacha unajua huyu Raila sijui anakunywa bangi. Hapo hili. Surely. Yani Tangu lini Jebukati akakuwa criminal? Tangu lini Jebukati akakuwa criminal? What is the criminal? What's criminal? Unless Raila haelewi maneno mtu akiitwa criminal nani. Jebukati is obvious, iko kwa constitution ya Kenya. Jebukati is the chairman of IEPC. Kwa hivyo uwezi kusema chairman with the role given to him by the constitution of Kenya, akisha play that role, unamuita criminal. Not condition. Raila is a criminal now. Yeah. Raila is a criminal. Kwa nini sema Raila is a criminal? Hakuna makosa yoyote ambayo Chebukati anatenda. Chebukati kazi yake kwa IEBC. Yeye ni chairman na yeye ndiye the returning officer. Ukikuja kutangaza maneno ya presidential election. Yeye alifanya kazi yake na akatangaza. Na akatangaza Ruto kama president. Kwa hivyo kama tangaza Ruto, yeye nani kama ni criminal? Raila nyamaza kwanza. Next. Raila yet to retire from active politics. Who will recover him? Totally nobody. Totally nobody. Huyu ni mzee ambaye hataki kuona mtu yote akiinuka kutoka eneo lake. Anileza kufe na hata huyu mtu atiinuka ujama kama kuka ndani ya kaburi. Kwanini? He's so envious, he doesn't want anybody, any child from that Nyanza, they start rising. So much envious. Hata ukijua kutaka kuona huyu jamani mbaya kabisa hata kuulio Nyanza, hakuna mtu yoyote akipewa appointment from any other place. Hata appoint mtoto wake, msichana wake, nduku yake. Huyu jamani is very envious. Na wajaluo kama nyinyi amuko kwa mtu. Surely, hata mimi nimependezwa sana na kazi ya Infotrack. Infotrack kitu gani bwana? Kwa sababu hata ukiangalia saa hii wamepeana Dr. William Ruto 52%. Waliiba wewe Ruto kazi yako. Inamaanisha nini? Amelipa watu wewe. Hata imesema kwamba kazi ambayo William Samuel Ruto amefanya kwa huu wakati kidogo na siku 100 ni kazi ambayo kweli alikuwa ameambia wananchi atafanya na amefanya. Amefanya nini? Ile kitu ambayo amefanya nini? Ile kitu ambayo hebu tuende nyumbani hapo sasa. Hadi kipa. Unajua amefanya. Yaani ndio ile ile anafanya. Wewe. Hadi kipa. The cost of living in a way in the cost of living for essential goods. Now essential goods, when the price are rising, you cannot sit down and blame Ruto. This one is what now I'm from living. Okay, I'm
environment. Macro environment or macro environment. It's beyond control. Hata wewe, macro environment is not controlling. 10 minutes. Hii ni kitu ambayo tita iko. Mr. Speaker, do you allow 10 minutes? Hii na economic. In the world, the prices of goods. Sio Ruto, leka chini, analeta price. Ruto, chini.